tu possa kusomane no tuju esi rizomungu nenno la ke liko bayana la funu ama pezia ke ya tu possa kusomane no tuju esi rizomungu nenno la ke liko bayana la funu ama pezia ke. Na nikusalimu ndugu mpendwa mtazamaji wa programu hii ya pekee ya uchambuzi wa maswali magumu katika ulimwengu wa imani. Na ndugu mtazamaji pamoja na msikilizaji, nikushukuru sana na nikusalimu kwa salamu zetu ambazo tumekuwa tukizitumia katika ulimwengu wa dini. Tunasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wa Kristo wanaitikia amina. Na katika upande wa pili wa imani sio ya Ukristo, hususan rafiki zetu katika upande wa Uislamu, tumekuwa na salamu nzuri pia. Tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, na wanaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa hivyo hizo ni salamu zetu ambazo ningetamani kuzitumia tunapokuwa tukianza uchambuzi huu, ili kwamba pia uweze kufahamu ya kwamba programu hii tunayokwenda nayo ni programu ambayo haibagui dhehebu, haibagui dini ya mtu, bali ni programu ya uchambuzi ambayo itafungua fikra zako, itafungua mawazo yako kuweza kuelewa kile ambacho Mwenyezi Mungu anahitaji tuweze kuelewa, ama kile ambacho kinapaswa kutawala katika mawazo na katika fikra zetu juu ya uelewa sahihi wa mambo ya Mwenyezi Mungu. Na basi mahali ulipo nikukaribishe tuweze kuomba, tupate dua, tupate ombi, na baada ya hapo nitakwambia basi mada ambayo tunakwenda kuichambua katika programu hii ya leo. Basi nikualike mahali ulipo, tumuombe Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa fursa uliyotupatia. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu na mtazamaji ambaye amechukua muda wake kuweza kuangalia na kufuatilia programu hizi. Kwa namna ya pekee ninakuomba Mwenyezi Mungu uweze kufungua fikra za mtazamaji huyu, uweze kufungua akili ya mtazamaji huyu, ili yote ambayo tunakwenda kujifunza kupitia katika programu hii, kupitia katika chambuzi hizi, yaweze kueleweka vyema na hatimaye yatusaidie katika kuchukua hatua na maamuzi muhimu katika mustakabali wa mambo ya imani. Kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho, kwa kuwa tumeomba kupitia jina lake Masihi Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Na ndugu mpendwa mtazamaji, nikukaribishe katika uchambuzi wa mada zetu katika program zetu hizi za majibu ya maswali magumu katika ulimwengu wa imani. Na katika uchambuzi wetu huu wa leo tutashughulika na swali moja kati ya maswali yanayosumbua watu wengi sana katika ulimwengu wa imani. Na swali hili ni swali ambalo lina kichwa kinachosema, je, kusali na viatu katika jengo la ibada ni makosa? Hilo ndilo ambalo tunakwenda kuangalia. Je, hivi kitendo cha kusali na viatu, kuna baadhi ya waumini katika dini ambao wanapoenda katika majengo ya ibada huwa wanaingia na viatu katika majengo ya ibada. Kwa hivyo kumekuwa na hoja nyingi sana ambazo zimejengwa kuhusiana na tendo hili, na ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, tutakubaliana nami ya kwamba tunapofuatilia katika ulimwengu wa kidini, hususan katika nchi yetu ya Tanzania, kumekuwa na vile vikundi vidogo vidogo vinaanzishwa, vikundi vya masuala ya midahalo, masuala ya interfaith dialogue, midahalo ya kidini. Katika vikundi hivi kumekuwa na hoja inajengwa kuhusiana na tendo la kusali na viatu. Siku moja niwahi kuhudhuria katika moja kati ya hiyo midahalo mahali fulani, nikakuta watu wameweka meza zao katika upande huu kulikuwa na mtu fulani wa imani ya Uislamu, na upande huu kulikuwa na watu fulani wa imani ya Ukristo. Kwa hivyo wakaanza kuhojiana maswali pale. Kwa hiyo kulikuwa kuna aina fulani ya mjadala. Na katika ule mjadala, katika moja ya point ambayo nilisikia, yule aliyekuwa katika upande wa Uislamu, katika hoja hii tunayokwenda kuichambua, swali ambalo aliwauliza Wakristo kwa wakati ule lilionekana ni swali zito sana. Nakumbuka aliuliza akasema, kama kusali na viatu katika jengo la ibada
ni kitendo sahihi katika ulimwengu wa imani au katika mafundisho ya imani. Ndipo akawauliza akasema, naomba mniulize, kulikuwa kuna Mkristo yuko pale ambaye yeye alikuwa na wawakilisha wa Kristo kutetea hoja kwamba kusali na viatu ni sahihi tu katika jengo la ibada. Akaulizwa na ule Muislamu, akaambiwa kwamba, ninaomba ndugu muhadhiri nikuulize swali, wewe ni Mkristo? Akasema ndio, mimi ni Mkristo. Akamuuliza, je, kusali na viatu katika jengo la ibada ni halali na ni sahihi? Yule Mkristo akasema ni sahihi. Akaambia sawa sawa. Akamwambia, naomba nikuulize swali, je, kati ya kitandani na kanisani ni wapi mahali patakatifu? Unajua ni nini ambacho yule Mkristo alijibu? Yule Mkristo alijibu akasema ya kwamba kanisani ndio mahali patakatifu, kwa sababu pale pamewekwa wakfu, kwa sababu ndipo mahali ambapo jamii ya Wakristo wanakwenda kufanya ama kutekeleza matendo ya ibada. Ndipo huyu Muislamu akamwambia sawa sawa, kama kanisani ndiko mahali patakatifu. Akamuuliza swali, akasema, mbona basi Wakristo wanapoenda kitandani kulala huwa wanavua viatu vyao ndipo napanda kwenye kitanda? Ni wazi hata wewe ndugu mpendwa msikizaji na mtazamaji, hilo ndio unalofanya siku zote. Sidhani kama unaweza ukatoka tu krupu unaingia kwenye kitanda, unaingia ukiwa na viatu vyako. Pengine labda mlevi anaweza kufanya hivi. Kwa hivyo yule Muislamu akauliza swali. Akasema, mbona mnapoingia katika mnapoenda kulala kitandani huwa mnavua viatu vyenu, lakini mnapoingia kanisani katika jengo la ibada la Mwenyezi Mungu, mahali ambapo mnasema ni mahali patakatifu, mbona mnaingia na viatu vyenu? Kwa hivyo hilo ni swali ambalo rafiki yetu yule wa Kiislamu aliliuliza kwa upande wa Kristo. Kwa hivyo nikaona ya kwamba kumekuwa na hali ya kugwaya gwaya pale katika kutoa majibu ya swali hilo. Kwa hivyo nataka nikuonyeshe tu ya kwamba hii ni moja kati ya hoja inayosumbua kidogo. Lakini nashukuru kuna siku moja nilikutana na Mkristo mmoja alipoulizwa swali kama, ama kuna Wakristo fulani kwenye majadiliano walipouliza swali kama hilo, na wao pia wakauliza swali. Wakasema kati ya kabulini, kabulini na jengo na kwenye jengo la ibada ni mahali gani palipo patakatifu? Wakajibu ya kwamba mahali palipo patakatifu ni kwenye jengo la ibada. Yule Mkristo akauliza akasema, mbona kwenye dini, baadhi ya dini, mtu anapoenda kabulini huwa hawaruhusu aende akiwa vile alivyo, ni lazima watamuondoa ule uchafu ambao uko ndani ya tumbo ndipo aende katika ndipo aende kuzikwa. Kwa hivyo, je, hii inaonyesha ya kwamba kabuli na jengo la ibada, kabulini ndio patakatifu? Kwa hivyo kumekuwa na maswali namna hiyo, na wengine hata wakitoa mifano kwamba mtu anapokuwa amekamatwa na polisi akapelekwa polisi, huwa ukifika pale polisi, moja ya vitu ambavyo watafanya kati ya mengi, pia watavua viatu vyako. Kwa hiyo utaingia kule lockup ukiwa hauna viatu. Kwa hivyo swali ni hilo kwamba, je, ikiwa mahali panapovuliwa viatu panakuwa ndio patakatifu tu, je, yule anayekwenda lockup naye kule lockup ni mahali patakatifu? Mbona pia anaambiwa avue viatu? Kwa hiyo kumekuwa na sintofahamu nyingi, na kumekuwa pia na mijadala mikubwa sana juu ya hoja ya kwamba kusali na viatu ni makosa ama sio makosa. Kwa hivyo katika uchambuzi wa mada hii ama katika programu hii ya majibu ya maswali yenye utata katika ulimwengu wa imani, ndipo tunakwenda kwa kina sasa kuangalia ili kupata suluhisho, kupata ufumbuzi kwa kadri ya vitabu vya haki vya Mwenyezi Mungu, ili kuona ya kwamba, je, kusali na viatu ni makosa au sio makosa. Kwa hivyo nitakuomba uweze kuwa msikivu tunapoenda katika uchambuzi wa mada hii. Mahali ulipo ni kualike, tumheshimu Mwenyezi Mungu, tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa rehema, asante kwa fursa uliyotupatia, asante kwa ajili ya msikizaji huyu, na asante kwa fursa ambayo umempatia ya kuweza kuvuta usikivu wake, kutazama na kusikiliza programu hii ya uchambuzi. Kwa namna ya pekee namweka mikononi mwako, na ninajiweka mikononi mwako nami pia, uweze kuniongoza katika kufanya uchambuzi wa kina wa mada hii, na hatimaye tuweze kupata pambazuko la uelewa katika hoja hii ambayo imekuwa ikisumbua watu wengi katika ulimwengu wa imani. Tunaomba uwe pamoja nasi, kwa kuwa haya tumeomba kupitia jina lake Masihi Yesu Kristo Mwokozi, amen.
Naam, asante ndugu mpendwa mtazamaji na msikizaji. Sasa nikukaribishe twende katika uchambuzi wa mada hii. Katika uchambuzi wa mada hii, miongoni mwa vipengele muhimu ambavyo tunakwenda kuviangalia, kipengele namba moja, tutaangalia kwanza chimbuko la hoja hii kupitia katika vitabu vya dini. Ya kwamba je, chimbuko hasa la hoja hii linatokana na maandiko gani katika vitabu vya haki vinavyotumika katika ulimwengu wa dini. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia tutaangalia katika kuanza kutoa majibu ya hoja hii, tutaangalia falsafa juu ya tukio la Musa la kuambiwa na Mwenyezi Mungu avue viatu vyake, ambayo ndio msingi wa hii hoja kama tutakavyoona hapa. Kwa tutaangalia falsafa na kusudi hasa la tukio hilo. Lakini pia miongoni mwa maswali ambayo tunakwenda kujiuliza, swali jingine nasema, je, Musa alivua viatu katika matendo halisi ya ibada katika utumishi wake? Je, Musa alipokuwa akifanya shughuli zake za ibada huko mbele ya safari, je, alikuwa akivua viatu? Je, hiyo ilikuwa ni kawaida katika mfumo wa ibada, kwamba ilikuwa anapotaka kwenda kufanya ibada ama kutekeleza msingi wa ibada, Mungu alikuwa anamwambia awe anavua viatu vyake? Kwa hivyo hilo nalo tutaliona katika uchambuzi wa mada hii. Lakini jambo jingine ambalo tutakwenda kuliangalia ni lile swali linalosema, je, Mtume Muhammad ambaye ni kiongozi katika umma wa Kiislamu, je, vitabu vinasemaje? Bahati njema tuko katika studio yetu ambayo pia ni library kubwa ambayo ina vitabu vya uchambuzi kama unavyoona hapa, ndugu mpendwa mtazamaji, na tutatumia basi vitabu hivi vya wazi kabisa kuweza kutoa majibu ya maswali hayo ya msingi. Je, Muhammad naye alivua viatu katika matendo ya ibada katika kipindi cha utumishi wake? Muhammad ambaye ni moja kati ya mitume watu mashuhuri wanaotajwa katika ulimwengu wa imani, ambaye ndiye mtume anayeaminika katika umma wa rafiki zetu wapendwa wa Uislamu. Lakini pia swali jingine ambapo tunakwenda kuliangalia, kwamba je, Bwana Yesu pamoja na mitume au wale wafuasi wake ambao walikuwa wakimfuata Bwana Yesu, je, nao walitoa fundisho gani ama waliacha kielelezo gani katika hoja hii ya msingi ya kusali na viatu ama kutosali na viatu katika jengo la ibada? Kwa hivyo hizo ndio hoja za msingi ambazo tunakwenda kuzipitia. Na moja kwa moja nianze na hoja namba moja inayohusiana na msingi wa hoja hii inayohusiana na kusali na viatu. Tutaangalia nukuu chache katika kitabu cha Gombo la Biblia, lakini pia tutaona katika upande wa nukuu ya gombo la msahafu wa Qur'an. Hebu nitakusomea katika Biblia yangu ninayo hapa, katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasema kama ifuatavyo. Inasema hivi: huyu alikuwa ni Nabii Musa. Nabii Musa ambaye ni moja kati ya manabii mashuhuri mno katika ulimwengu wa imani. Nimesikia hata kuna baadhi katika dini wanampa majina mbalimbali. Nabii Musa, katika dini zetu hizi manabii hawa wamekuwa wakipewa majina mbalimbali, hususan katika Uislamu. Katika Uislamu nabii kama Nabii Ibrahim anaitwa Habiballah. Habiballah manake ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Alafu Nabii Musa, Nabii Isa bin Maryam anaitwa kalimatu minallah, neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, ama roho Allahu, ama roho itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Nabii Musa huyu ambaye ninakwenda kusoma katika moja ya vitabu vyake, yeye anaitwa takalamallahu, ni aliyezungumza na Mwenyezi Mungu. Sasa Nabii Musa katika historia, vitabu vyote vya dini vinaonyesha ya kuwa huyu Nabii Musa kuna siku moja ambayo alikwenda kuchunga kundi la Yethro mkwewe. Nabii Musa alikuwa anaishi katika nchi ya Misri. Na alipoishi katika nchi ya Misri, kule tunaambiwa miongoni mwa matukio ambayo aliyafanya, aliwahi kumuua Misri mmoja aliyemuona akimpiga Mwebrania. Kwa hiyo yule Misri alikuwa anampiga Mwebrania, Nabii Musa akaenda naye akampiga yule Misri, akamuua na akamficha ndani ya mchanga. Sasa Musa akiwa katika changamoto ya kosa hilo la kumuua Misri, ndipo kwa hofu kubwa Nabii Musa akakimbilia mahali panapojulikana kwa jina la Midian. Kwa hivyo akaenda akaishi Midian. Sasa kule Midian alipokuwa anaishi, ndipo tunaambiwa siku moja akiwa anachunga kundi la wanyama
la ambao ilikuwa ni milki ya mkwewe aliyeitwa Yethro ama Yeweli. Na ndipo Musa akaenda katika mlima ulioitwa Horeb. Katika upande wa Biblia inatambulisha mlima wa Horeb, ingawa katika Qur'an yenyewe inasema ni katika bonde la Tua. Kwa hivyo majina hayo yametofautiana, lakini sio hoja yetu hasa kuhusu majina. Tunakwenda kuangalia juu ya tukio hili linalohusiana na habari ya ibada ya kusali na viatu. Ndipo Kutoka sura ya 3 aya ya 4 mpaka ya 5. Hebu naomba kama una Biblia yako soma pamoja nami. Inasema hivi: Musa akaona, aliona kuna kijinga cha moto kinawaka na moto hauteketei. Na ndipo Biblia inaanza kusema, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Sasa Nabii Musa akaona kama kuna kakijiti kanawaka moto, na kile kijiti kinazidi tu kuungua, kinawaka moto hakiteketei. Musa akaanza kusogea, anakisogelea kile kijiti, anakiangalia kile kijiti. Na ndipo maandiko yanasema Mwenyezi Mungu alipoona ya kuwa Musa amesogea, amegeuka ili atazame, ndipo Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Naye akasema, mimi hapa. Huyu Musa. Aya ya 5 inasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana mahali unaposimama ni nchi takatifu. Ndio maandiko yanavyosema. Sasa hapa ndio kumekuwa na hoja kwamba Nabii Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba usikaribie hapa, vua viatu vyako, kwa sababu mahali uliposimama ni nchi takatifu. Kwa hivyo ndipo swali linajengwa hapa. Swali ni hili kwamba, je, kama Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa ya kwamba vua viatu vyako, maana hapa uliposogelea ni nchi takatifu, mbona Wakristo wanaoamini ya kuwa kanisani ni mahali patakatifu lakini wanaingia wakiwa na viatu vyao? Kwa hivyo hilo limekuwa ni swali zito kabisa ambalo linakabili ulimwengu wa Wakristo. Lakini hoja hii inatiwa nguvu kwa maelezo yanayounga mkono katika maandiko ya Qur'an tukufu. Katika sura ya 20 aya ile ya 11, katika sura ya 20 aya ya 11 ndani ya Masaf kuna maneno yafuatayo. Sura ya 20, sura Taha aya ile ya 11, nitaomba nisome na kuinukuu kama ilivyoandikwa. Inasema hivi: basi alipofika akaitwa. Ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako. Basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tua. Hivi ndivyo kitabu hiki cha msahafu kinavyosema. Kitabu hiki cha msahafu kinasema ya kuwa kumbe Mwenyezi Mungu, kama ambavyo Biblia inasema, alimwita Nabii Musa na akamwambia ya kwamba, ewe Musa, vua viatu vyako, kwa maana mahali hapa uliposimama ni nchi takatifu. Kwa hivyo hoja ya msingi hapa inayojengwa ni kwamba kama Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa ya kuwa avue viatu, kwa sababu pale alipokuwa amesimama ni nchi takatifu, mbona Wakristo ambao mnaamini ya kuwa kanisani ni mahali patakatifu lakini mbona mnaingia mkiwa na viatu vyenu? Hiyo ndio swali ambalo limekuwa likiulizwa. Kwa hivyo nianze kwa kusema tu ya kwamba hoja hii inahusiana na kusali na viatu. Msingi wake unaonekana ama wanzo la wajenga hoja linatokana na tukio hili la Musa alipoambiwa ya kuwa vua viatu vyako, kwa maana mahali uliposimama ni nchi takatifu. Kwa hivyo hili tukio ndio linafanya hata baadhi ya watu hawa wanajenga hoja hii ama wanauliza maswali haya mapana kuhusiana na habari ya kusali na viatu. Sasa pengine twende katika uchambuzi wa hoja hii. Hebu tuangalie juu ya ukweli halisi wa tukio hilo. Tunapoenda kuangalia katika ukweli halisi wa tukio hili la Musa, ninaomba niseme tu ya kwamba wale wanaolichukua tukio hilo la Musa na kusema ya kwamba ni tukio linaloweka mkazo na kutengeneza kanuni ya ibada kwa Wakristo, kwamba labda linawafanya Wakristo walazimike kwamba wakiingia katika makanisa waingie wakiwa wamevua viatu vyao, kwamba wasiingie na viatu vyao. Sasa wale wanaojenga hoja hiyo, naomba niseme tu ya kwamba hoja hiyo inayojengwa
Mimi binafsi ninaiita ni mapendekezo. Kwa hivyo hayo ni mapendekezo yao ya kimtazamo ya vile wanavyolisoma andiko hilo la Musa na namna wanavyolitafsiri wao. Kwa hiyo haya ni mapendekezo. Lakini tunaporudi kuangalia ukweli halisi, tunaweza kwenda katika upana zaidi kuangalia ya kwamba je, hivi ni kwa nini Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa akasema vua viatu vyako? Kulikuwa na sababu zipi za upana? Je, pale alikuwa anamfundisha kanuni ya ibada? Na ama alikuwa anaweka msingi wa ibada kwa Wakristo ama wale walio nyuma wanaomwamini Nabii Musa kwamba wakienda katika majengo ya ibada wavue viatu vyao? Ama nini hasa ilikuwa kusudi la Musa kuambiwa vua viatu vyake, viatu vyako? Kwa hivyo hebu tuende katika uchambuzi wa jambo hili. Pengine kabla ya kwenda katika uchambuzi wa jambo hilo, ni vyema nikakumbusha kidogo historia ya Nabii Musa. Jambo la kwanza, Musa tunaambiwa ya kuwa kabla ya kuja pale Horeb, alipoambiwa vua viatu vyako, kwanza Musa alikuwa akiishi Misri. Kwa hivyo alikaa Misri kule kwa muda wa miaka 40. Na baada ya kukaa Misri kwa muda wa miaka 40, akamuua Misri ambaye ni mwenyeji raia wa eneo lile, na kama tendo la hofu ndipo Musa akakimbia akaenda kuishi Midian. Na hayo utayasoma katika Kutoka sura ya pili aya ya 11. Kwa hivyo hizo unaweza ukaandika na ukaenda kuzisoma. Kwa hivyo jambo la kwanza la msingi hapa ni kuwa Musa alipokuwa kule Misri alimpiga Misri ambaye alikuwa akimpiga Mwebrania na akamuua yule Misri. Kwa hivyo alifanya kosa la kuua. Na kama sehemu ya makimbilio, ndipo Musa akaamua kutoka Misri na kwenda kuishi kwa mkwewe aliyekuwa akiitwa Yethro. Sasa naomba tuelewane vizuri, ndugu mpendwa mtazamaji na msikizaji. Naomba unifuatilie kwa makini mno, kwa sababu katika kila hatua ninayokwenda nayo unaweza ukapata majibu ya msingi ya swali hili ambalo linahoji ulimwengu wa Kikristo duniani, kwamba kwa nini tunasali na viatu. Kwa hivyo utapata majibu ya msingi. Sasa ndipo tunaona hapo ya kwamba kama sehemu ya makimbilio baada ya tendo la Musa kuua, ndipo akakimbilia mahali panaitwa Midiani, ambako ni mwisho wa magharibi wa jangwa la Arabu, kuelekea katika guba ya Akaba kuingia katika mkono wa nchi ya Sinai, na akaenda kuishi kwa mkwewe anaitwa Yethro kama tulivyoona. Sasa jambo la tatu la msingi la kuelewa hapo, baada ya kujua kwamba Musa alitoka Misri ambako alimuua yule Misri na ndipo akakimbia kwenda Midiani, alafu baadaye tukaona ya kwamba hilo kimbilio la Midiani tukaona ni jambo la pili. Jambo la kwanza ni kuishi Misri, la pili ni kukimbilia Midiani, na jambo la tatu ni mtu aliyeishi na Musa. Kwamba Musa aliishi na mkwewe aliyeitwa Yethro. Naomba hapo unielewe vizuri. Unielewe, twende pole pole kabisa. Musa aliishi na mkwewe. Mkwewe huyu aliitwa Yethro, ambaye katika maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu, Yethro anatambulishwa kama kuhani wa Midiani. Inaomba twende pole pole. Huyu aliyeishi na Musa Yethro ni kuhani wa Midiani. Kwa hivyo kumbe Musa alikuwa anaishi kwa kuhani. Sasa kwa wale ambao wachambuzi wa maandiko na wanaofuatilia vitabu vya dini, tutakubaliana nami ya kwamba tunapozungumzia kuhani, kazi ya kuhani maana yake ni kusimamia na kuendesha ibada ya upatanisho wa dhambi, ni kadri ya mfumo na utaratibu uliowekwa na Mungu katika hekalu la dunia. Na kwa kifupi, kuhani kazi yake ni msimamizi na mtekelezaji katika masuala ya ibada, na kiongozi anayewaunganisha wengine katika masuala ya ibada. Ndio kazi ya kuhani, ni mpatanishi katika lugha rahisi. Kwa hivyo kwa tafsiri hii basi, kwa hili jambo la tatu kwamba Musa aliishi kwa kuhani, sasa ninaomba tutafakari mambo yafuatayo. Hivi kama wewe mfano, maana kumekuwa na msemo wa Kiswahili unasema mwana wa nyoka ni nani? Ni nyoka, eh? Sasa hebu nikuulize hilo kwamba ikiwa unaishi kwa kuhani, hivi kweli unaweza ukaachwa bila kujua taratibu za kidini? Je, kuhani anaweza tu akaiacha nyumba yake ikaishi wanavyopenda? La hasha. Kwa hivyo ukiishi kwa kuhani ni lazima utajifunza na kujua mifumo na kujua taratibu zote za ibada.
Kwa hivyo basi, kwa kuwa Musa aliishi kwa kuhani, basi tukubaliane ndugu mpendwa ya kwamba Musa alijifunza taratibu na mifumo ya ibada kutoka kwa mkwe wake aliyeitwa Yethro. Kwa hivyo hata ile siku ambayo Musa alikuwa anaongoza lile kundi la wanyama wanakwenda, akafika mahali akaona kuna kichaka cha moto na ndipo akaitwa akaambiwa vua viatu vyako. Hata siku ile Musa alipokuwa anaenda kule, tayari alikuwa mifumo ya ibada ameshajifunza mambo mengi kuhusiana mifumo ya ibada. Hilo naomba tukubaliane. Na hoja hii itakuja kutusaidia jambo fulani tunapoenda mbele katika uchambuzi wa mada hii juu ya uhalali wa kusali na viatu ama kutokuwepo na uhalali. Kwa hali hiyo basi, kama kuvua viatu ingalikuwa ni sehemu ya mfumo wa ibada, basi Musa angekuwa ameshajifunza au kuona kwa mkwe wake ambaye ni kuhani yule ambaye anaitwa Yethro katika ibada zile za nyumbani za kawaida. Maana makuhani wanakuwa na vyumba maalum vya ibada. Kwa hiyo Musa angelikuwa ameshajifunza, hata Yethro angekuwa ashamwambia ya kwamba ukiingia kwenye chumba cha ibada ambacho ni chumba kitakatifu, vua viatu vyako. Kwa hivyo kusingelikuwa na haja ya Musa kuitwa na Mungu na kuambiwa vua viatu vyako mahali patakatifu, wala Mungu asingesumbuka, kwa sababu angekuwa anaongea na mtu ambaye anaishi kwa kuhani. Na kule kwa kuhani ni mahali ambapo ndipo wanajifunza taratibu zote za ibada. Ninaamini umekamata pointi hiyo ya msingi katika uchambuzi wa mada hii. Hiyo ni swali ama ni jambo la kwanza la kutafakari ama hoja ya kuamsha hisia za kujifunza. Lakini pamoja na hayo, ni vizuri pia tukarudi katika maandiko yenyewe, ili maandiko matakatifu ya haki ya Mwenyezi Mungu ya Biblia yatuambie ya kwamba, je, kile kitendo cha Mwenyezi Mungu kumwambia Musa vua viatu vyako, je, Musa Mungu alikuwa akimfundisha mfumo wa ibada, kwamba hii ndio ibada unatakiwa uifanye na kuitekeleza unapoendelea kumwabudu Mungu katika majengo ya ibada, ama lile tukio lilikuwa linamaanisha kitu gani? Nitaomba tujenge msingi kabla hatujaenda katika uchambuzi wa tukio wa hoja hii. Msingi ambao tunakwenda kujenga kwanza ni wa kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 27. Nitaomba nikusomee ninukuu andiko la kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 27. Nafikiri unayo Biblia yako takatifu, nitainukuu hapa. Inasema hivi. Mhubiri 7:27 inasema, "Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo." Maandiko yanasema hapo, "Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kutafuta jumla." Naomba usikize hapo kwa makini. Katika andiko hili Mhubiri anaweka bayana kuwa kanuni ya msingi katika usomaji wa maandiko imejengwa katika mfumo wa kanuni ya kulinganisha maandiko, kwamba tunapokuwa tunasoma kitu fulani au unachambua kitu fulani katika maandiko, ni lazima hayo maandiko uyalinganishe. Lazima unaposoma andiko moja usihitimishe mawazo yako, nenda katika andiko jingine, angalia, je, andiko jingine nalo linasemaje. Hiyo ndio hoja ya msingi. Kwa hivyo ni kusema hivi, unaposoma andiko la Kutoka sura ya 3, Mungu anamwambia Musa vua viatu vyako, kabla hujaanza kusema ya kwamba andiko hilo linawasonda Wakristo wanaoingia na viatu makanisani, ama andiko hilo linatoa maelekezo kwamba ni lazima tunapoenda makanisani tuvue viatu, kabla haujapeleka mawazo yako huko, lazima urudi katika maandiko mengine, tuyaulize maandiko mengine nayo yanasemaje. Na tutakapoangalia maandiko mengine kama yanazungumza kitu tofauti, basi kile ambacho tutajifunza ni kuwa huenda katika lile tukio la mwanzo la Musa la kuambiwa vua viatu, kuna mantiki yake pale, ama kuna sababu zake ambazo ni tofauti kabisa na hoja kwamba tukio hilo lina maana ya kuwataka Wakristo kuvua viatu katika majengo ya ibada. Hiyo ni hoja ya msingi. Kwa hivyo ni lazima tutumie kanuni ya kulinganisha. Hata tunapoenda kulinganisha, nitaomba nikupeleke mbele sasa. Tuangalie, je, kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, tukio la Mungu kumwambia Musa vua viatu vyako, je, kitendo cha kuvua viatu kilikuwa kina maana gani, ama kilikuwa kinalenga jambo gani katika msingi wa maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu ya Biblia? Hilo ni swali la msingi. Sasa nitaomba twende katika nukuu ya Biblia. Naamini Biblia yako unayo katika Biblia, katika sura ya 4 aya ya 7 ya kitabu cha Ruthu. Ruthu sura ya 4 mstari wa 7.
Katika kitabu cha Ruthu sura ya 4 aya 7, nitaomba twende tuangalie. Hapo ndiko mahali ambapo Biblia inaeleza sababu ya Mungu kuambia watu wa zamani, vua viatu vyako. Je, nini hasa ilikuwa sababu iliyo nyuma ya agizo hilo la kuvua viatu? Ruthu sura ya 4 mstari wa 7 inasema hivi, inasema: basi ilikuwa desturi zamani za kale katika Israeli. Sikiza kwa makini hapo, ndugu mpenda mtazamaji na msikizaji. Nasema ilikuwa ni desturi zamani za kale katika Israeli. Kwa hivyo ni taifa la Israeli, walikuwa na desturi yao, walikuwa na culture yao. Anasema kwa habari ya kukomboa. Sasa hiyo desturi yao ilikuwa inahusiana na haya mambo ninayokwenda kuyasoma. Jambo la kwanza ni kwa habari ya kukomboa. Na anasema na kubadiliana, yani mambo ya rehani, mnabadilishana vitu, wewe chukua hiki na chukua vile, kuweka na rehani na mambo kama hayo. Anasema ili kuyahakikisha yote. Sasa ikiwa unataka kumhakikishia mwenzako kwamba mimi niko tayari kukomboa, mimi niko tayari kuwekea na rehani vitu fulani, anasema ili kuyahakikisha yote, anasema mtu huvua kiatu chake na kumpa mwenziwe. Anasema ndivyo walivyo hakikisha neno katika Israeli. Ndio maandiko yanavyosema. Kwa hivyo kumbe, ndugu mpendwa msikilizaji, unaweza ukaona namna ambavyo sasa unapata pambazuko la uelewa kuhusiana na hoja hii. Biblia hapa inasema ya kwamba kumbe swala la kuvua viatu, kwamba mtu mmoja alikuwa anavua viatu na kumpa mwingine, ilikuwa linafanyika kama ishara ya kuthibitisha kwamba uko tayari, ama unathibitisha kuwa uko tayari kwa habari ya kukomboa. Kwa kama kuna jambo unahusiana habari ya kukomboa, ama kuwekeana rehani, ili kumthibitishia mwingine, kuonyesha kwa vitendo ishara ya utayari, ndipo unavua kiatu chako unampatia mwingine. Ndivyo walivyokuwa wanafanya wana wa Israeli. Sasa je, hilo linamaanisha nini basi? Hii ina maana ya kwamba kumbe basi hata Nabii Musa, ambaye katika historia utaona ya kwamba Musa alipoenda kule kwenye ule mlima alipoitwa na Mungu, alikuwa ametoka Misri, ameishi Misri kwa muda wa miaka 40. Na wana wa Israeli walikuwa kwenye kifungo, walikuwa wanahitaji kukomboa, na naomba wanahitaji kukombolewa. Naomba urejee kwenye Ruth, inasema kwa habari ya kukomboa, mtu huvua kiatu chake na kumpa mwingine ili kumthibitishia kuwa yuko tayari kwa jambo hilo. Sasa wana wa Israeli walikuwa Misri kwenye kifungo na walihitaji kukombolewa. Kwa hiyo ndipo Nabii Musa akiwa kwenye lile bonde la Horebu, ama katika ule mlima wa Horebu, ndipo Mungu sasa akaona huyu kijana huyu ndiye anayenifaa ili nimpatie kazi ya kwenda kuwakomboa watu wa taifa la Israeli kutoka chini ya utumwa wa Farao. Na ndipo Mungu, kwa kuwa alimkusudia Nabii Musa kwamba ndiye afanye kazi hiyo ya kuwakomboa Bani Israel, kuwakomboa watu wa taifa la Israel, ndipo maandiko yanaonyesha Mungu akamtokea Nabii Musa na akamwita kwenye kile kijiti ambacho kilikuwa hakiteketei, kile kichaka cha moto, na ndipo akampa kazi ya ukombozi. Sasa ili Musa aweze kuonyesha kuwa yuko tayari kuifanya kazi hiyo, aweze kuonyesha usikivu wake kwa Mwenyezi Mungu, yuko tayari kumtii Mwenyezi Mungu, yuko tayari kusikiliza anachoambiwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana akaambiwa vua viatu vyako mguuni mwako. Maana Ruthu inasema ili kuhakikisha jambo kwa habari ya kukomboa, mtu huvua kiatu chake na kumpa mwingine. Ndivyo walivyothibitisha neno katika Israeli. Kwa Musa naye akaambiwa vua viatu vyako. Kwa hivyo tendo la Nabii Musa kuambiwa na Mwenyezi Mungu vua viatu vyako, ilikuwa ni tendo la kumtaka Musa aonyeshe kwa vitendo namna alivyo tayari ili kupewa jukumu la kazi hiyo takatifu. Kwa hivyo ndio hasa ilikuwa sababu ya Nabii Musa kuambiwa vua viatu vyako katika miguu yako. Kwa hiyo tunaona hapa ya kwamba ilikuwa kwanza ni utekelezaji wa desturi ya zamani katika taifa la Israel, lakini pia ilikuwa ni uthibitisho wa utayari wa kazi ya kukomboa, ama kazi ya kukomboa wana wa Israeli kwa Nabii Musa, ndio maana akaambiwa avue viatu vyake. Ndivyo tunavyoona katika msingi huu wa maandiko, kama ambavyo Biblia inavyosema. Kwa hivyo labda unaweza ukajifunza kwa mfano huu kama ninapoenda katika uchambuzi huu. Kwa kawaida huwa baada ya kuchaguliwa kwa rais,
Yani hata katika masuala ya serikali za dunia, rais anapokuwa amechaguliwa, pamoja na taratibu nyingine, huwa anapoapishwa, mbali na vitu vingine pia, anaonekana huyu rais akiwa amevalishwa vitu mbalimbali, ikiwemo kuvalishwa mgorole ama shuka fulani la mgorole, wakati mwingine ushikishwa ngao na mkuki na wale wazee wa jadi. Kunakuwa na wazee wa mila, wao wanamshikisha vile vifaa. Wanapompatia vile vifaa, vifaa hivyo vinatolewa mara moja kwa rais kama kiashiria kwamba sasa huyu ni kiongozi. Maana ngao na mkuki vinaonyesha ni ishara ya protection, ishara ya ulinzi, ishara ya kupigania. Kwa hivyo huyu ndiye anayethibitishwa kuwa anatarajiwa kupigania maslahi ya wananchi, anatadhamiwa kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia wake. Kwa hivyo ndio maana rais anapewa vile vifaa na anakuwa amevishika. Kwa hivyo kuna tendo fulani ambalo huwa linafanyika kuonyesha kama kiashiria kwamba huyu sasa ni mtu tofauti na ni mtu ambaye amepewa dhamana fulani. Kwa hivyo kimsingi tendo hilo ambalo linatendwa kama nilivyotoa katika mfano wa rais, lina lengo la kutoa kiashiria kuwa huyu aliyeko mbele sasa ni kiongozi wa nchi. Na baada ya hapo kiongozi huyo huvua yale mavazi na kuendelea na majukumu yake katika utaratibu mwingine tofauti. Na ya kwamba huwezi kumkuta rais kila siku anangao na mkuki eti kwa sababu kuna siku alipewa hivyo vifaa, kwamba ndo aendelee kuvishika hivyo, akiwa kwenye ziara aendelee kuvitumia ama aendelee kutembea navyo, la hasha. Kwa hivyo basi, tunaporejea katika tukio la Musa, naomba niseme hivi ya kwamba kile kilichotendeka kwa Musa, kama ilivyo katika tamaduni za wana wa Israel, kama tulivyosoma katika kitabu kile cha Ruthu, ni kwamba hilo lilikuwa ni tukio la kumthibitisha Nabii Musa, nilikuwa ni tukio la kumtawadha Nabii Musa alipoambiwa vua viatu vyake, nilikuwa ni tukio la kugusa moyo wa Nabii Musa na yeye kumtaka aonyeshe kwa vitendo utayari alionao katika jukumu kubwa la kwenda kuwanusuru wana wa Israeli kutoka chini ya utumwa wa Farao. Na hivyo Nabii Musa akafanya hivyo kama ishara ama kama kiashiria hicho. Na hivyo ilikuwa ni tukio la siku moja liloishia katika siku ile ile, ambapo lilikuwa linalenga kutoa mwangwi au maana fulani ya siku ile ile, na kama haikuwa fundisho la kumtaka Nabii Musa awaelekeze wengine kuvua viatu vyao wanapokuwa katika majengo ya ibada. Hivyo basi, ndugu mpendwa mtazamaji na msikizaji, ili kuweza kuweka mzizi wa haya ninayoyasema, ili kuweza kuyawekea uzito haya ambayo nimekuwa nikiyazungumza ama uchambuzi huu ambao nimekuwa nikiutoa, ni vizuri basi tukajiuliza swali hili fuatalo. Kwamba je, baada ya tukio la Musa pale katika mlima wa Horeb, ama wenzetu katika Uislamu wanasema katika bonde la Tua, baada ya tukio lile, je, katika matukio mengine yanayohusu ibada, maana kwanza pale Musa hakuwa kwenye ibada, Musa alikuwa anachunga kundi la wanyama na akiwa katikati ya mchakato huo wa shughuli za kawaida za kidunia, ndipo anaambiwa vua viatu vyako. Sasa swali ni hivi, je, Musa sasa akiwa katika tukio halisi la ibada, je, Mungu alimtaka Musa kuvua viatu vyake? Hiyo ndio swali la msingi ambalo tunakwenda kuliangalia. Je, Musa aliambiwa avue viatu? Sasa Musa alipotoka katika taifa la Israel kule alipotoka Midian, akarudi tena katika nchi ya Misri, na akawa yuko katika mchakato wa kazi ya kuhakikisha ya kwamba anawatoa watu wa Bani Israel, watu wa taifa la Israel, kutoka chini ya utumwa wa Farao. Sasa alipokuwa kule Misri, miongoni mwa ibada ambazo Mwenyezi Mungu alimwambia Musa azifanye ni pamoja na ibada inayoitwa ibada ya Pasaka. Na ibada ya Pasaka ilifanywa ikiwa ni moja kati ya hatua ama njia ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa akizitumia ili kumpa maonyo Firaun ama Farao, ili awaachie watu wa taifa la Israeli warudi katika nchi yao ya Israeli. Kwa hivyo ndipo akawaambia wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu, waandae Pasaka, wachinje wanyama fulani na wapake damu za wale wanyama katika miimo ya milango yao, ili malaika wanapokuja kuadhibu watu wale kwa lengo la kumtisha Farao, kwa lengo la kumpa hamasa Farao awaachie watu wa taifa la Israeli, akikuta kuna ile damu kwenye mlango, yule malaika anapita, hadhuru ile nyumba,
Lakini akiona hakuna yodamu, basi anaingia, anampiga mzaliwa wa kwanza na anaua wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri. Sasa Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Musa atengeneze mnyama wa Pasaka, afanye ibada ya kuchinja akiwa kule Misri, na kumwelekeza namna ya kuila hiyo Pasaka, ninaomba tuangalie saje Mungu alimtaka Nabii Musa kula Pasaka akiwa amevaa viatu vyake, au akiwa amevua viatu vyake? Au je, Mungu alimtaka Nabii Musa kutekeleza ibada hiyo akiwa katika hali gani? Je, amevaa viatu ama amevua viatu vyake? Kutoka sura ya 12 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Kutoka sura ya 12, 11, 12. Maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasema kama ifuatavyo. Inasema hivi: tena mtamla hivi. Anamwambia Mwenyezi Mungu, anamwambia Nabii Musa namna gani watakavyokula Pasaka. Anasema tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo anaanza kumwelekeza masharti ya namna ya kushiriki ibada ya Pasaka. Na naomba nikukumbushe, ibada hii ya Pasaka kwa jamii ya Wakristo leo huwa wanaitekeleza kwa kielelezo cha kushiriki mwili na damu ya Yesu, kwa kielelezo cha mkate wa ngano pamoja na matunda yale ya mzabibu, ama na juisi ya mzabibu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe aliacha maagizo hayo ya kwamba watumie vitu hivyo kama kielelezo cha habari ya Pasaka. Sasa ndipo inasema tena mtamla hivi, mtakuwa mmefunga viuno vyenu. Jambo la kwanza. La pili inasema mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Ndivyo maandiko yanavyosema. Na aya ya 12 nasema, maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo na kuua kila mzaliwa wa kwanza wa Misri. Ndivyo maandiko yanavyosema. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika uchambuzi huu ambao tunaendelea nao, tunaona ya kwamba kumbe Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa ya kwamba anaposhiriki ibada ya Pasaka, washiriki ibada hiyo wakiwa wamevaa viatu vyao. Na leo Wakristo wanaendeleza ibada ya Pasaka na wanaifanya katika makanisa. Kwa hiyo ina maana ibada hiyo inapofanywa katika makanisa, inafanywa kwa mujibu wa msingi huu wa kitabu cha Kutoka, inatakiwa ifanywe watu wakiwa wamevaa viatu vyao. Kama kuna mahali pa kuvua, watavua na baadaye watavirejesha. Maana kuna swala la kutawadha miguu, watavivua, watatawadha miguu yao, wakimaliza na virejesha, wanaingia kanisani, wanaendelea kufanya ibada. Na ndivyo maandiko yanavyosema, na hakuna maelekezo yoyote yanayosema ya kuwa wanapaswa kuvua viatu vyao wakitekeleza makusudi ya ibada. Na hilo tunaliona pia katika aya ya 12 ya kwamba wakati wanafanya kitendo hicho cha kushiriki ibada ya Pasaka, tena wakiwa wamevaa viatu vyao, aya ya 12 inasema, maana mimi Bwana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo. Kwa hivyo wakati wamevaa viatu vyao wanafanya ibada hiyo, Mungu hayuko mbali. Mungu anasema atapita. Kwa hivyo Mungu hana shida na swala la viatu, watashiriki na viatu vyao na Mungu atapita katika usiku huo. Ndivyo tunavyoona katika kitabu cha Kutoka sura hiyo ya 12. Kwa hiyo ndivyo tunavyoona. Kwa kimsingi niseme tu ya kwamba na pengine hata tukajiuliza maswali yafuatayo kabla sijasema hili jambo, kwamba kama tendo la Musa kuambiwa vua viatu vyako lililenga kutoa maelekezo mapya ya kusali wakiwa hawana viatu, ama Musa kutakiwa kusali akiwa hana viatu, swali la kwanza kujiuliza, je, ni Mungu gani mwingine tena anayemuelekeza Nabii Musa tena akiwa katika ibada kabisa, tofauti na kule Horebu? Unajua kule alikuwa yuko porini tu, yuko na wanyama na anachunga wanyama, na hapa kuwa na eneo la ibada. Sasa je, ni Mungu gani huyu mwingine anayemwambia Nabii Musa na kumtaka Nabii Musa aweze kutekeleza jukumu la ibada ya Pasaka akiwa amevaa viatu vyake, yeye pamoja na wana wa Israeli? Hilo ni swali la kujiuliza. Na hivyo ndivyo tunavyoweza kuona. Na pengine sa hoja itakayokuja hapa ni kwamba labda basi vitabu vya Mwenyezi Mungu vinapingana, kitendo ambacho si kweli. Maana hata ukisoma katika Yakobo 1 aya ya 16, maandiko yanasema wazi ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna kivuli cha kubadilika badilika wala kugeuka geuka. Lakini pia katika Qur'an sura ya 17 aya ya 77 inasema Mwenyezi Mungu yeye hawezi kubadilisha maneno yake. Ndivyo tunavyoona katika hivyo vitabu mbalimbali. Hilo ni jambo la msingi
la kuweza kulizingatia unapokuwa ukifanya balagha, ukifanya uchambuzi, ukifanya uchambuzi wa kina katika haya maandiko tunayasoma. Lakini mbali na hilo, ni vyema ieleweke ya kuwa mara baada ya Nabii Musa kutoka katika nchi ya Misri, na alikuwa amewakomboa. Kwa hivyo nyuma ya Nabii Musa kulikuwa na jopo la wana wa Israeli walikuwa wakimfuata Nabii Musa. Sasa wakati akienda na wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakiwa wanamfuata Nabii Musa wakiwa maeneo ya jangwani. Unajua Biblia inataja habari ya jangwani. Kwa hivyo wakiwa jangwani, wafuasi wa Nabii Musa pamoja na Nabii Musa mwenyewe walikuwa wakitekeleza matendo ya ibada. Sasa swali, je, Biblia inasemaje? Viatu walikuwa navyo ama hawakuwa na viatu? Ukisoma kwenye ile kitabu cha Matendo sura ya saba. Kwanza ukisoma Qur'an katika sura ya saba aya 138 inasema, na tukawavusha wana wa Israeli baharini. Kwa hivyo walitoka Misri wakavushwa katika bahari ya Sham, wakaendelea na safari yao ya kwenda Kanaan. Inasema wakasalimika na balaa la Firauni ama la Farao. Na anasema na wakawafikia watu waliokuwa wakiabudu masanamu yao. Kwa hivyo hawa wana wa Israeli, hawa ndio walikuwa wakitembea katika msingi wa kweli, ila kulikuwa na wengine waliokuwa wakipendelea ibada ya masanamu, na baadhi ya wana wa Israeli walikuwa wakiwaonya hao wengine. Kwa hivyo ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo hapa walikuwa tayari wana wa Israeli wameshatoka katika nchi ya Misri. Sasa wakiwa kule jangwani, je, wana wa Israeli walikuwa wakiabudu? Na je, mfumo wao wa ibada walikuwa na viatu ama hawakuwa na viatu katika miguu yao? Katika Matendo sura ya 7 ya 38 nasema, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na malaika yule aliyemtokea. Maandiko yanasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Kwa hivyo kule jangwani kulikuwa na kanisa. Hebu tuangalie sasa, je, wakiwa kule jangwani walikuwa na viatu ama hawakuwa na viatu? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 29 aya ya 4 mpaka aya ya 5, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasema kama ifuatavyo. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 29 aya ya 4 mpaka ya 5 inasema, lakini Bwana hakuwapa macho ya kuona wala masikio ya kusikia. Anasema, nami kwa muda wa miaka 40 naliwaongoza jangwani. Alafu Mwenyezi Mungu anasema, nguo zenu hazikuchakaa mwilini mwenu wala viatu vyenu havikuchakaa miguuni mwenu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Mwenyezi Mungu anasema kwa muda wa miaka 40 mimi Mwenyezi Mungu naliwaongoza jangwani. Ndivyo Mungu anavyosema. Anasema nguo zenu hazikuchakaa katika miili yenu, na anasema wala viatu vyenu havikuchakaa katika miguu yenu. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni jambo linalopendeza kufahamu ya kwamba kumbe wana wa Israeli walipokuwa wanatembea kwa muda wa miaka 40, kumbe walikuwa na viatu, na Mwenyezi Mungu akawafanyia muujiza, akawafanyia kudra, vile viatu walivyovivaa havikuchakaa katika miguu yao. Kwa hiyo viatu vilikuwa, na unajua walikuwa katika njia wakitembea, walikuwa kila siku wako safarini. Sasa ndipo maandiko yanasema viatu vyenu havikuchakaa miguuni mwenu. Na anasema kwa muda wa miaka 40 nimewaongoza jangwani. Naomba ushike neno nimewaongoza jangwani, wala viatu vyenu havikuchakaa. Hasa ukirudi kwenye ile matendo tuliyosoma, kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho tumekisoma sura ya saba, hebu naomba urejee ile nukuu inasema, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Kwa hivyo tunaona Musa alipokuwa jangwani alikuwa na umoja wa kanisa. Alafu ukienda kwenye Kumbukumbu inasema, nami kwa miaka 40 naliwaongoza jangwani wala viatu vyenu havikuchakaa miguuni mwenu. Kwa hiyo kumbe wana wa Israeli walikuwa na kanisa jangwani, na walikuwa na viatu wakivaa katika miguu yao. Kwa hivyo, je, pengine unaweza ukaonyesha ni mahali gani hivi viatu walivyokuwa navyo walipoenda kusali walikuwa na vivua? Tunaona ya kwamba ushahidi huo haupo katika Biblia, na badala yake tutaangalia utaratibu ambao Mwenyezi Mungu aliwaelekeza tangu akiwa kule Misri. Aliwaambia mtafunga viuno vyenu na mtavaa viatu vyenu mkishiriki katika ibada ya Pasaka. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo kwa ujumla, ndugu mpenda mtazamaji na msikizaji, tunapoyaangalia maandiko haya ya haki ya Mwenyezi Mungu, tunaona kabisa katika Biblia hakuna ushahidi wa kimantiki, hakuna ushahidi wa kichambuzi,
hakuna ushahidi wa uhalisia wa kimaandiko ambayo yanaweza kueleza kwa kina yanayoonyesha ya kuwa Wakristo wamezuiliwa kufanya ibada zao wakiwa wamevaa viatu vyao. Hakuna maelezo hayo. Na hata hilo tunaporejea katika vitabu vingine vya kidini, katika hadithi za Muhammad na Mtume Muhammad, utaona ya kwamba hata ukienda huko pia swala hili la kusali na viatu katika jengo la ibada limewekwa bayana, liko vizuri tu. Katika sura ya 42 aya ya 10 masahafu inasema katika Qur'an 42 aya ile ya 10 Qur'an inasema, na mkihitirafiana katika jambo lolote, anasema rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za mtume, ndivyo Qur'an inavyosema. Kwa hivyo kama tulivyosoma katika aya hiyo ya Qur'an katika sura 42 aya ya 10, Qur'an inasema ya kwamba mkihitirafiana katika jambo lolote, kwanza rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'an kama inavyoaminika katika Uislamu. Halafu inasema na hadithi za mtume. Kwa hiyo mbali na Qur'an ambayo ni hii hapa, lakini pia kuna vitabu vinavyotajwa kama vitabu vya hadithi za mtume. Na kama nilivyokuambia, studio yetu ina maktaba hapa ambayo ina vitabu vyote vingi vya hadithi. Miongoni mwa hivyo vitabu tuna volumes za Sahih Muslim ambayo iko hapa. Hii inaitwa Sahih Muslim, ni moja ya magombo, na hapa nina volume kadhaa hapa, zaidi ya volume 9 kama sio 8 hivi za Sahih Muslim ziko hapa, ambazo ziko hapa kwa ajili ya kufanya utafiti na uchimbaji tunapotoa maelezo haya. Lakini pia tuna vitabu vya Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari, volume kadhaa ziko pale, kuna volume zaidi ya 9 nazo ziko hapo. Hivi vyote ni vitabu vya hadithi ambavyo vinatumika na kukubalika katika umma wa Kiislamu. Sasa ninaomba tufanye nukuu kidogo, tuangalie. Yakoba, je, hata kwa mujibu wa vitabu hivi, Mtume Muhammad ambaye anaaminika na kukubalika katika umma wa Kiislamu, je, yeye alipokuwa akifanya ibada zake alisali na viatu akiwa msikitini au alisali bila viatu? Nitaomba ninukuu katika ushahidi wa kitabu cha Sahih al-Bukhari. Kitabu hiki ambacho kimeendelea kukusanywa na kutafsiriwa na Islamic University of Medina, al-Madina Munawala, katika al-Maktabat al-Sarafiyat, katika maktaba za Kiislamu ambazo ni nzito kabisa, ambazo zinatunza vitabu hivi, na hivi ni vitabu vilivyopitishwa kuwa katika miongoni mwa sihahu sita ambazo zinatumika katika kutoa elimu ya Uislamu vinavyokubalika, ambao vimefuata isnad ama chain of narration, kuangalia wale watu walioishi na Muhammad na ni nani alitoa taarifa gani na ilienda kwa nani mpaka ikapatikana hadithi ya mtume. Kwa hivyo kitabu hiki ambacho kinaeleweka na kukubalika na ulimwengu wote wa Kiislamu, sehemu kubwa ya Waislamu, kinachoitwa Sahih al-Bukhari. Nitasoma Sahih al-Bukhari volume ya kwanza na ile chapter ya 24. Alafu hadithi namba 383. Nitaomba nirudie kidogo ili uandike ukafanye uchunguzi. Nasoma kitabu cha kwanza, gombo la kwanza, volume 1 ya Sahih al-Bukhari. Alafu sura ile ya 24, chapter 24, hadithi namba 383. Nitaisoma hiyo katika tafsiri ya Kiingereza. Inasema hivi. Inasema, narrated Abu Maslama, Said ibn Yazid al-Yazid. Hawa ni watu ambao wametoa taarifa katika hadithi hii, wanatajwa hapa. Hii ndiyo isnad, chain of narration, narrators, chain of narrators inatajwa hapa. Inasema, I asked Anas bin Malik. Anasema Yazid al-Azid, anasema I asked Anas bin Malik, alimuuliza mtu anaitwa Anas bin Malik, anasema whether the prophet had ever prayed with his shoes on. Kwamba je, yani huyu bwana Yazid aliulizwa hapa ya kwamba je, huyu Yazid al-Azid alimuuliza Anas bin Malik kwamba je, hivi Muhammad alipokuwa akifanya ibada zake alikuwa akisali na viatu? Anasema I asked Anas bin Malik whether the prophet had ever prayed with his shoes on. Na ndipo anasema Anas bin Malik akamjibu Yazid al-Azid, akamwambia
He replied. Sasa kitabu kinasema he replied yes. Akajibu ndio. Ndivyo kitabu kinavyosema. Ya kwamba huyu bwana Yazid al-Ahzid alimuuliza Anas ibn Malik kwamba je, hivi Muhammad katika ibada zake alikuwa akiswali na viatu vyake mguuni? Anas ibn Malik akasema ndio. He replied yes. Akasema ndio, mtume alikuwa akisali na viatu vyake. Kwa hivyo utaona hapa ya kwamba hadithi hii inaeleza bayana kabisa juu ya hoja ya kusali na viatu. Lakini unaweza kaongezea pia katika hiyo volume ya kwanza, chapter 25, hadithi namba 384 imejirudia tena katika Buhari, na ukienda pale 385 hadithi hizi zinajirudia. Inasema ya kwamba narrated Ibrahim Hammam bin al-Harith said, anasema I saw bin Abdullah, alimuona huyu mtu anaitwa bin Abdullah, anasema ali he performed ablution, akawa huyu Abdullah alitawadha, and he passed his wet hand over his cuffs, na ndipo akapitisha mkono wake uliokuwa na unyevunyevu wa maji katika viatu vyake ambao hapa vinaitwa cuffs, akapitisha kwenye cuffs. Anasema stood up and he prayed, akasimama na kuanza kusali msikitini. Anasema he was asked by about it, ndipo akaulizwa juu ya tendo hilo. Kwa anasema he replied that he had seen the prophet doing the same, anasema anafanya hivyo maana alimuona mtume akifanya hivyo anavyofanya. Ndivyo ambavyo alivyojibu bwana Abdullah, kwamba yeye alichokifanya alichukua tu mkono wake wenye maji maji akaupitisha kwenye kiatu chake chini ili kuondoa uchafu ulioko kwenye zile cuffs zake, na baada ya kupitisha akasimama akiwa na zile cuffs akaanza kufanya ibada. Na vilikuwa ni viatu ambavyo vina ulaini kidogo, mtu hata akiinama hivi vinaweza vikakunjika na vana namna hiyo. Kwa hivyo walitumia viatu hivyo wakifanya ibada zao. Kwa hivyo ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hata ukirudi katika vitabu vinavyo vya theolojia ya Uislamu kama nilivyokuambia katika maktaba yetu hapa, utaona ya kwamba vitabu hivyo vinakiri kabisa ya kwamba Mtume Muhammad hata katika ibada zake yeye alisali pia akiwa na viatu vyake. Kwa hivyo ni tendo ambalo alina mashaka hata katika upande wa umma wa Kiislamu. Hata pengine tunapoenda mwishoni katika uchambuzi wa mada hii, pengine tujiulize swali hili ambalo tutakwenda kulijibu kwa haraka. Kwamba je, Bwana Yesu naye pamoja na mitume wake wanaweza kutusaidia kutupatia mwangwi wowote wa uelewa au mwangaza wowote wa uelewa kuhusiana na swala hili? Hiyo ni hoja ya msingi ambayo tunakwenda kuiangalia. Katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 9. Hapa kuna kisa ambacho nitapenda nikieleze kwa ujumla kidogo. Katika kisa hiki kulikuwa na moja kati ya wanafunzi wa Yesu. Tena huyu alikuwa ndio kiranja wa wale mitume wengine wa Yesu. Alikuwa anaitwa Petro. Petro, maandiko hapa yanasema ya kwamba alifungwa, kuna wakati alikamatwa akawekwa gerezani. Na akiwa kule gerezani, vitabu vya haki vya Mwenyezi Mungu vinasema ya kwamba kanisa likawa likiomba, watu walikuwa wanasali, walikuwa wanafanya dua zao kuhakikisha ya kwamba Petro anaondolewa kwenye gereza. Na ndipo Mwenyezi Mungu akaleta majibu, akaleta nusra, na hatimaye Petro akaachiwa. Lakini nini kilitokea kabla ya kuachiwa ama kabla ya kutoka gerezani? Maandiko yanasema ya kwamba Petro akiwa amefungwa gerezani na kulikuwa na askari wakiwa wamemzunguka gerezani, ndipo maandiko yanasema ya kwamba ndipo malaika akatokea mle gerezani. Na alipokuwa ametokea mle gerezani, Biblia inasema kile chumba ambacho Petro alikuwepo kikajaa nuru kutoka mbinguni. Kwa hivyo nuru ikawa imezunguka, baada ya malaika kuingia nuru ikajaa kwenye kile chumba. Naomba nikuulize ndugu mtazamaji na msikizaji, je, hivi hii nuru ambayo malaika alipoingia ikajaa kwenye kile chumba, je, ni nuru takatifu ama si takatifu? Ni wazi kwamba ni nuru takatifu, maana huyu malaika alitumwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe alimtuma huyu malaika, na malaika akaja akiwa na nuru kutoka mbinguni. Sasa ile nuru ikajaa kwenye kile chumba. Na baada ya kujaa kwenye kile chumba, nuru ambayo ni takatifu, maana malaika huyu ametoka mbinguni na nuru hiyo ya Mwenyezi Mungu, ambayo Mwenyezi Mungu ndio huwatia nuru malaika. Kwa hivyo ile nuru ikajaa kwenye kile chumba. Na baada ya kujaa, ndipo yule malaika, Biblia inasema, akamwamuru Petro, akamwambia, inuka, kavae viatu vyako, kisha unifuate. Na maandiko yanasema Petro akafanya hivyo. Nini tunajifunza hapa katika Matendo? Tunajifunza ya kwamba kumbe hata wakati nuru ilipojaa kwenye kile chumba cha gereza, nuru takatifu, bado huyu malaika aliyetumwa na Mwenyezi Mungu bado alimwambia Petro na kusema ya kwamba inuka uvae viatu vyako, na Petro akaanza kukuruka, akachukua viatu vyake akavaa kwenye miguu, na baada ya kuvaa malaika anamwambia unifuate. Kwa hivyo malaika alikuwa mbele na Petro alikuwa nyuma, wanakimbia pamoja. Kwa hivyo ile nuru iendelea kumzunguka. Lakini swali, je, wakati hii nuru ikiwa kwenye kile chumba, malaika anamwambia Petro vaa viatu vyako. Kwa hivyo swali, je, Petro alivaa viatu vile akiwa nje ya ile nuru takatifu ama akiwa kwenye ile nuru takatifu? Biblia inaonyesha ya kwamba alivaa viatu vyake kukiwepo na nuru ambayo alikuja nayo malaika. Kwa hii ni kumaanisha kwamba mahali penye nuru, mahali penye utukufu wa malaika wa Mwenyezi Mungu, hakuna shida kwa habari ya kuvaa viatu. Ndio maana Wakristo leo tunapoingia katika majengo ya ibada, tunaingia tukiwa tumevaa viatu vyetu. Na kama nilivyosema ya kwamba tukio la Musa lilikuwa ni tukio rasmi ambalo lilikuwa linalenga jambo rasmi, na ndio maana maagizo yote yanayohusu ile tukio yalikuwa yanaishia pale pale wakati wa Musa. Lakini katika mambo mengine ya ibada, Mungu hakuweka masharti hayo kwa Wakristo kwamba wanatakiwa kufanya ibada zao wakiwa wamevua viatu vyao. Kwa hivyo hilo tunaliona katika msingi wa mafundisho na katika maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu. Lakini unaposoma katika sura ya 5 aya 47, hata ndani ya Qur'an inasema waliyakum ahlul injili bima anzalallahu fihi, ya kwamba watu wa injili wahukumu katika yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Kwa hivyo ni lazima na sisi pia tufuate injili inasemaje. Yesu mwenyewe maandiko yanasemaje? Katika Matendo ukisoma ile sura ya 13 aya 25, Biblia inasema Yohana alizungumza akasema, mimi siwezi kulegeza viatu vya miguu yake. Na ukienda kwenye Yohana katika maandiko mengine anasema siwezi kulegeza gidamu za ama kamba za miguu yake. Kwa hivyo utaona ya kwamba Yesu pia naye alikuwa na viatu. Sasa naomba nikupatie kazi, ndugu mpenda mtazamaji ambaye pengine una huo mtazamo kwamba kusali na viatu ni makosa. Je, ikiwa Biblia inaonyesha kuwa Yesu alikuwa na viatu, ni mahali gani basi Yesu huenda alipoingia katika sinagogi, au huenda alipoingia katika hekalu, kwamba Yesu alivua kwanza viatu hivyo na ndipo akaingia? Je, kuna ushahidi wa namna hiyo? Na kama ushahidi huo utakuwepo, basi itakuwa vema ili uweze kusaidia kukaza hoja ya wale wanaodhani hivyo, ama wanaotafsiri hivyo, ama wanaotoa maoni hayo kwamba kusali na viatu ni makosa. Hebu nenda kasome katika fungu letu la mwisho baada ya uchambuzi huu wa kina, kitabu kile cha Yeremia sura ya 2 aya 25 ina maneno machache sana, lakini maneno ambayo yanatufungia vizuri mada hii, inasema zuia mguu wako usikose kiatu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Biblia inasema zuia mguu wako usikose kiatu. Kwa hivyo kwa ujumla, napenda niseme kama somo tulivyolitambulisha ni kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia na kwa mujibu wa falsafa za uchambuzi wa Biblia na hata vitabu vingine, hakuna ushahidi wowote unaothibitisha ya kwamba Wakristo wanapaswa kufanya ibada zao wakiwa wamevua viatu vyao. Vinginevyo, ushahidi unaonyesha ya kwamba hata Biblia, mitume, manabii walisali wakiwa na viatu vyao. Na Mungu alimwagiza hata Nabii Musa, akamwambia mtafanya ibada ya Pasaka mkiwa mmevaa viatu vyenu. Ikiwa hilo lilikuwa ndio sababu ambayo inakufanya hata leo usifanye maamuzi ya kuwa Mkristo, kwa sababu uliwaona Wakristo kama hawatendei haki maandiko kwa tendo la kusali na viatu, lakini sasa umepata mwangaza mpya wa uelewa na unasema, kwa sababu hilo nimelielewa,
na sina kikwazo kingine, na mtamani Yesu, na natamani kufata nyayo za Yesu. Mahali ulipo, nitaomba pamoja nawe. Basi natuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tuasema asante kwa msikilizaji huyu, asante kwa usikivu wake, na hata kuna mwingine ambaye alikuwa hana uelewa katika mambo haya, na kupitia uchambuzi huu ameweza kupata maarifa haya kweli. Mungu ninamuombea, ninaomba ukamtie nguvu, ukamwezeshe kufanya maamuzi na kuchukua hatua za busara za kukaa katika kweli zako zote kama tulivyojifunza, kwa kuwa tumeomba hayo kupitia jina la Masihi Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.